Kwa mara ya nne katika misimu sita, Simba imeshindwa kuvuka hatua robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika baada ya kulala mbili karai dhidi ya Al Ahly kwenye uwanja wa kimataifa wa Cairo Ijumaa jana usiku majira ya saa 5 usiku kwa saa za Afrika Mashariki. Bao la dakika 47 la kiungo Amri El Saulia na penalty dakika 90 ya mshambuliaji Mahmoud Abdul Munaim imeifanya Simba ing'oke kwa jumla mabao 3 dhidi ya 0 baada ya pia kufungwa bao moja jijini Dar es Salaam. Hata hivyo, licha ya Simba kupoteza mchezo huo wa pili robo finali, wekundu hao walionyesha kiwango kizuri hasa kipindi cha kwanza ikimalizika katika dakika 45 za kwanza kwa kupiga mashuti mawili walenga lango, huko wenyeji wao wakiwa hawana shuti hata moja ambalo lililenga lango lao. Mashuti hayo mawili ya Simba yalipigwa katika dakika 35, ya kwanza likipigwa na mshambuliaji Saidi Bazonki za Saido, kipa Mustafa Shober kapangua kisha mpira kurudi mchezoni na kumkuta kiungo Clatous Chama na kuweka pasi safi kabisa kwa Fabrice Ngoma, lakini shuti lake likapanguliwa tena na kipa huyo. Kocha wa Simba Abdulhaki Benchika hakubadili kikosi chake, lakini alibadilisha kiungo na nafasi za wachezaji wake, akimwanzisha Saido kama mshambuliaji wa kati feki akipishana na Akibu Dennis ambaye alicheza nafasi hiyo kwenye mchezo wa kwanza na Ijumaa hii alipelekwa pembeni kule. Al Ahly walitumia upande wa beki wa kulia wa Simba kupitisha mashambulizi yao mengi ambayo yalizalisha bao la kwanza baada ya Kapombe kushindwa kumdhibiti beki wa kushoto wa Al Ahly Ali Maalul, ambaye alikuwa kila wakati akipandisha mashambulizi hasa katika kipindi cha pili. Simba imejikuta ikifanana na Yanga kwa kuondolewa kwenye robo finali, lakini sio hilo tu, bali timu zote zikitupwa nje bila kufunga bao lolote ndani ya dakika 180 kwa kila timu. Simba ilitawala umiliki wa mpira katika mechi zote mbili kwa asilimia 55 dhidi ya 45 za wenyeji, na katika mchezo wa kwanza pia Simba iliachiwa kumiliki mpira, lakini Al Ahly ikatumia mianya kushindwa mechi zote mbili na kufanya itoke kidedea. Lakini Simba ilipoteza nafasi nyingi Dar es Salaam na ugenini pia, ilikosa utulivu mbele ya lango, jambo ambalo liliathiri matokeo, na wanamsimbazi ambao pia wanahitaji kuwa na mshambuliaji bora baada ya kule Cairo pia kuanzia bila ya mshambuliaji asilia kutokana na kutoamini kama akina Freddy Coliban pia na Pa Omar Jobe. Kwa hivyo Simba tayari ishatoka, ni klabu ya pili kutoka hapa Tanzania baada ya hapo jana wenzao Young Africans majira saa 3 kule Pretoria walipongoka katika mikwaju wa penalty licha utata goli la Aziz Ki lilivyotokea. Kwa hivyo timu zote mbili tayari zisharudi zijipange upya ili mwakani iweze kutoa timu nne na kutuwakilisha vyema. Swali lobakia, Young Africans pamoja na Simba inaweza kufanya vizuri ama kufika hatua hizi kama ambavyo sasa hivi imefanya? Tuandikie komenti yako hapo chini kupitia Jicho Swahili Update upate taarifa mbalimbali. Hakikisha tayari usha subscribe, kila kitu kinakuwa sawa kabisa. Till next time.